Hello? Babe! Eh, niko hapa stage, uko? Niko hapa. Sawa, acha ni come. Babe, mambo? You looking cute. Thank you. Wow, thank you. With my friends, Lisa. Your friends? Andrea. Oh. Babe. Hi. Yes. Hi, mambo. Babe, Shuali, what is wrong? When do you mekuja? Kwanini, what do you mean, mekuja? Babe, what are you doing? Lisa, Nini, baba. Wow. Yeah. Oh. Okay. Babe, what are you pizza? Mi sina do. Someone told me panic shop sama hauna. Sina pesa. Ata ni Charlie. Ah. Hey. Babe. Hey, babe. Oh. Sasa. Undo mwana mwana leta kwake. Shua hii. Umerudia nini? Mwanaume anapenda tu rosco. Alafu nini nilikuwa nimevaa by the shuali? Shuali. Unataka okay, unaenda nini jengo? Umekujia nini? Bibi nimekujia wewe. Oh, umeshindwa na yeye. Umeona mimi ndio wa class yako sasa. Seriously. Bila umeenda so, enda. Tembeza. Go. Enda. Please enda. Tukakule hata place nyingine. Nini mbana wewe? Inikuwa jo.